changamoto gani itakuleta nyumba yangu itakuwa kwenye hali gani. Mimi naona unamchoresha. Kwa hiyo mimi don't say. Oh yes. Kwenye account yako ya Instagram pale juu kwenye bio kuna vitu vingi umeviandika, lakini kimoja ambacho mimi nimekiona umeandika Tanzanian juice. Ina maana gani? Tanzanian juice. Okay, unajua ukimsa sana kwenda kumuliza dadangu Wema au ukimwambia Tanzanian sweetheart, what she's mean, ni mtu ambaye ni sweet, watu wanaamini Wema mzuri, Wema anapendwa. Mimi Tanzanian juice. Wananiponda lakini wanasema oshe kutoa juice afu kasema hii juice mbaya afu kaiacha. Unasema kama imechacha ila inaisha kumbuka. Si umeelewa hiyo? Yaani iko hivyo. Imeona kama haijatimia hivi umeka ndio ila unaimaliza. So ma Tanzanian juice in a way wazo kanisema sana lakini pokuja kunivyo. Hajaribu kweli huyu, yani gigi bwana, anajua na mambo gani. Lakini unatumia MB zako unaniangalia sema ama Tanzania juice. Yaani lazima yani utasema juice ya Pemba leo amekosea, hajaweka kitu fulani. Lakini unainywa unamaliza unataka kujua hadi imemalizikaje. So it's something like that. Mimi ni juice ambayo utaisema lakini utaimaliza tu. Oh yeah. Umesema Wema watu anajiita ile au watu wanamuita actually Tanzanian sweetheart. Na umesema watu wanaamini ni sweet na nini. Wewe unamuonaje? She's sweet, honest. Mimi nimekutana naye juzi manager, nimekutana naye. Yeah, tukaenda kwenye msiba wa Patrick. I mean, she's sweet. Hata mimi nilifuata as honestly. Unanijua mimi wangu. Nikamwambia Wema, nisamee kama nakuboa, kwa sababu mimi natafuta tu kick and the day niendelee kuishi. Kwa hiyo maisha yako ni maisha yangu dadangu na kukubali. So, alikusamea? Alikuelewa? Kuomba msamaha mimi. Nimwambia tu kama mimi naishi hata sipomwa msamaha mimi naendelea kuishi. Kizazi. Kibingwa. Alichukuliaje? Ni mkali mimi. Alichukulia, alicheka, alifry, and of the day, kanambia ali muomba kumuona mtoto na aunti, wakanitifia mwanangu mzuri, asante, mashallah. Kwa nimejikuta napenda, hata nimemwahidi kumpelekea Myra one day. Oh yeah. Ulikuwa unamfollow before kwenye Instagram? I never follow her, kwa sababu namkubali sana, ukimfollow mtu unakuwa addicted. Yeah, I can follow if I like you. Gigi, unaamini maswala ya waganga kwenye kazi zako? Kiasi. Kwa kiasi. Na ushawifanya, uamini ushaenda kwa waganga kwa ajili ya kazi zako? Haujawe. Lakini unaamini uchawi? Upo lakini mimi sijawe. Mimi sijawe kurogwa ndo maana naamini kidogo lakini siamini kwa sababu hakuna mtu kunizingua sasa hivi. Ilikuwaje? Kiasi. Mwana aliniloga tu cha alikuwa naamini kwamba hata akiniloga mimi atakuwa gigimani. Unajua ile mademu wa mjini. Unajua mimi nilikuwa na marafiki wengi. Kuna msichana ambaye alikuwa anaongoza kwa na marafiki. Mimi nilikuwa kama umefutia page yangu. Leo na post huyu niko na rafiki, kesho niko nao. Ndio maana hata sasa hivi naona niko na mwana. Kwamba wanawake sisi ni adui yako, mwanamke ni mwanamke mwenzio, lakini mwanaume hawezi kufanyiwa unyama. Kaa ukijua hivi. Iko hivi. Yaani ungeamua kwa urafiki na mwanaume, atakusisitiza. Akuone wivu kwa sababu hawezi hata kukuchukulia boyfriend. Kumbuka. Tofauti na ukiwa na mwanamke mwenzio, akiona kwanza boyfriend akakunulia gari. Huyu naye kwanza ni mwana juzi kuna shoga yako, achana naye. Akati umenunuliwa gari. Ambaye mwanao